unaridhishwa na chama chako cha mapinduzi inavyoendesha shughuli zake, unaridhishwa pia na Polepole jinsi ambavyo anakisemea chama? Cha kwanza, CCM ni chama cha siasa. Ndio. Chama ambacho chama ambacho ni kikubwa. Chama ambacho kinakwenda kwa kanuni na misingi. Mimi kwa sasa naridhishwa na CCM. Hasa CCM mpya. Ndio. Na Polepole ni kijana, anajitahidi, anafanya kazi vizuri. Naridhishwa naye. Mapungufu yaliyoko by the time tunapokwenda yanabadilika. Ameingia kwenye siasa, hakuwa kwenye siasa, alikuwa ni mwanaharakati. Kwa hiyo anapoingia huku slowly mambo yanabadilika. Lakini kwa chama cha mapinduzi mimi nakwambia 2020 msishangae Mbowe na Lowassa wakarudi CCM. Eh? 2020 usishangae Mbowe na Lowassa wakarudi CCM. Aya. Kwa sababu kule hawana wanachokifanya. Wewe nyumba unabaki peke yako, hiyo nyumba. Mimi nyumba ni watu.